Kwa nini unanivimbia? Yaani nikikutumia picha, nikikutumia video, usemi chochote. Baada ya taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Whozu kuweza kutangaza kwamba yeye pamoja na Wema Sepetu bana, kuna mambo fulani hivi hayako sawa, licha ya kuweza kumpatia mtoto na licha ya kuitwa Baby Olly ambaye ameweza kuunganisha watu wawili hawa, lakini kumekuwa na taarifa nyingi zaidi ambazo zinahusika moja kwa moja kuhusiana na Whozu, pia kuhusika na kile ambacho kinaitwa ugomvi ulioweza kutokea. Chanzo halisi cha huu ugomvi bana, inaonekana kwamba Whozu ana mtu mwingine, lakini naye Wema Sepetu hataki kabisa kusikiliza hiki ambacho kimetokea. So mimi nikuletea updates za taarifa ambazo zinahusisha kwamba hawa wawili tayari wapo kwenye suluhisho, yani wanaenda kusuluhishwa ili mradi mambo yaweze kumalizika. Sasa chanzo kikubwa ambacho kilifanya waweze kugombana ni nini? Nikuletea updates na taarifa nyingi zaidi. Hivyo endelea kubakia nami, subscribe channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Karibu. Sasa baada ya taarifa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutrend kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kwamba Baby Olly ameweza kuzua balaa jipya huku, kwa sababu Wema Sepetu pamoja na mzee mzima Whozu wameweza kuingia kwenye tafaruku, kwa maana kila mmoja ameamua kufuata mambo yake, na sasa hivi kama hawaelewani fulani hivi, yani wameamua kutengana kwa staili fulani. Lakini this time around mida ya fulani hivi saa 8 usiku jambo moja ambalo lilitokea lilionyesha kwamba moja kwa moja wako kwenye tamaduni ama wako kwenye process ya kuweza kusuluhishwa ili mradi kila mmoja aweze kumrudia mwenzake na mambo yaweze kuendelea kama kawaida. Sasa chanzo kikubwa cha hii ndoa kupata yani kama kusheki fulani hivi bana, ni maneno ya watu ambao yamezungumzwa kwa muda mwingi sana, na yale maneno yameweza kumuingia miongoni mwanandoa kwenye hili tukio, na mtu ambaye anatajwa zaidi ni Wema Sepetu, kwa sababu stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba Whozu na mtu mwingine ambaye anatoka naye na Wema Sepetu, hiyo mimba aliyopata sio kwamba ni mimba halisi. Tunafahamu hizo story ambazo zilikuwepo, hadi Wema alikuja wazi kabisa na kueleza watu na kusema kwamba sawa, mimba sio halisi, sijui nini, mtasema mengi, lakini kwa nini mnaendelea kulifuatilia? Kama mimba sio halisi, basi kila mtu amue kufuata mambo yake. Nisisogelewe kabisa, kwa sababu nimeshaamua kuishi hivi na nitaendelea kuishi hivi, na hakuna ambaye atanizuia kuishi hivi. Sasa kuna stories zipo ambazo zinamhusisha mzee mzima huyu Whozu kwamba anatoka na wanawake wengine, sio mwanamke mmoja, ni wanawake wengine. Sasa hizi taarifa zikapelekwa moja kwa moja kwa Wema Sepetu, na moja kwa moja Wema Sepetu akareact kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanataka hii penzi liweze kuvunjika rasmi, linaenda kuvunjika, lakini kuna jitihada kubwa sana ya kwenda kufanya ili penzi liweze kuendelea kuwepo, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Kwa sababu gani watu wameamua kufocus sana na kuiharibu hii ndoa? Ni tuseme kwamba jeuri ya Wema Sepetu, kwa sababu Wema alisema hawawezi kufanya chochote kile kwenye ndoa yake, anampenda sana Whozu na hakuna jambo lolote ambalo lizitokea kwake, na hakuna lolote lile ambalo litaonekana eti kuweza kuharibu ndoa yao ambayo ipo. Lakini this time around tumeona kabisa kumekuwa na sintofahamu ambazo zinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Vipi upande wako, hiki ambacho kimeweza kutokea, hiki ambacho kimeweza kufanywa? Kwa sababu haya ni maneno ya watu, ukiambia bana maneno yana nguvu, ni kweli yana nguvu kweli kweli, yamepelekea moja kwa moja Wema kuweza kuamini kwamba Whozu anatoka na mwanamke mwingine, na officially kumekuwa na sintofahamu ambayo ipo katikati. Sasa vipi hili penzi litaishia wapi? Hili penzi litakuwa na nguvu gani? Japo wapo ambao wanalishughulikia ili mradi hili penzi lisiweze kumalizika, lakini update na taarifa nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea mimi kusogezea hapa. Cha kufanya nini? Ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe sasa chini ya video hii ya Bongo Recap kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaendelea, na mimi nitakusogezea exclusive na details zote ambazo zinahusu sakata hili. Penzi litarejea au vipi? Hem, niandike kupitia comment section hapo. Hawa waliopeleka huu mbea, jamani, mbona wanataka kuharibu penzi la bidada Wema Sepetu? Kwa sababu alishaanza kupata furaha akiwa na mtoto wake Olly, na alikuwa na expect huenda akapata tena mtoto mwingine au akapata mapacha kabisa. So hiki kilichotokea ni kama disappointment, si ndio? Hem, niandike kupitia comment section hapo, unaonaje hii? Na pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Next time, ciao.